Mimi naitwa Steven Wero. Mimi ni mkaazi ya hapa Divai. Tangu nipate hii maji naanza kuikuza hii mboga, naendelea kuikuza. Sasa watu hapa wanaweza nunua. Na mimi mwenyewe na basi napata pesa. Na ugeni uthomete gĩthomo kĩa ũrĩmi, kĩa biashara. Tayari nisoma ile ukulima ya conservation and agriculture, na nimesomeshwa na hotel pia baada ya business startup training. Yote nimefaidika na hii masomo sana. Kwa hivyo kwa upande ya kulima, ninalima kilimo biashara, kwa sababu nimeonyeshwa biashara tayari. Hata huko ndani nimeweka kuku na niko na mbuzi, niko na ng'ombe. Hiyo yote nimefanya wakati baada ya kusomeshwa hii kilimo biashara. So kulima maharagwe pia, kulima mahindi, na kwa hivyo hii masomo nimenisaidia sana. Nashukuru sana kwa Fortem ambaye ameniwezesha hii kazi yote. Natumaini itaendelea na watu ambao ni jirani wanasaidia, wanaendelea pia kufaidika kwa kazi ambayo nimebudika.